Ah, moro. Na mimi niko ndani, kwa ndani kwa mzee Makweli FM fadha. Bibi, hapana wewe haitangu hivyo. Ah, inaitwa aje? Inaitangu Mwari Amana FM. Sasa nikuulize, hebu niambie Mwari Amana Kiswahili inasema inaitangu aje? Ah, inaitangu mzee Makweli ndiye baba nimesikia uko ndani. Sasa mimi niko kwa Mwari Amana FM, tuko ndani na sio kiongozo na nani? Champion boy.